Karibu sana mtazamaji wa ITV Superbrand Afrika Mashariki kwenye Kumekucha Kishindo, sehemu ya mwisho ya Kumekucha ya ITV. Mimi Twarib Nasoro, nakukaribisha sana uweze kuambatana nami ufahamu kile ambacho nimekuandalia siku hii ya leo. Na leo tupo kidogo kwenye burudani na elimu kidogo. Nipo na Salim Majani almaarufu kama Teacher Majani. Yeye ni mwalimu lakini pia anafanya muziki. Ila hapa tunamtambua kama mwalimu. Tutaangalia vile ambavyo anafanya shughuli zake za ualimu na kwa nini ameenda kwenye muziki, muziki wake ukoje, kau dedicate wapi na vitu kama hivyo. Tupo mubashara YouTube na Facebook at ITV Tanzania. Ualimu na jamii ndio mada ambayo tunakwenda kuitazama hii leo. So ambatana na mimi mpaka mwisho wa kipindi hiki. Mzee, mambo vipi? Poa kabisa. Uko good? Niko good. Nimeona umenipigia hiyo kitu inaitwaje hiyo ya juu? Hii kwa kweli inaitwa kofia kama ya wanasema ya mfano wa Kanda Bongoman. Kanda Bongoman. Miaka hiyo unaambiwa alikuwa na style yake ile inde. Unakumbuka gari anaweka mkono hapa kama anapiga saluti afu mguu na uchapi hapa. Ndio. Tumeicheza sana sisi. Ni kweli. Watu 2000 sisi kama mnatuelewa. Kwa tunawaenzi. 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 Mambo vipi mzee? Poa kabisa. Upo good? Niko good kama kawaida kama kawa. Hongera na mapambano. Na mshukuru Mungu tunapambana. Safi. Kama unavyojua Watanzania wenye ndui ni wapambanaji. Slogan yake hiyo bwana, Watanzania wenye ndui. Wenye ndui. Sawa bwana. Mlikumbusha, nashukuru sana. Watanzania ni wakarimu sana. Ni wakarimu Watanzania sana. Ni wapambanaji sana. Wapambanaji. Watanzania wenye ndui. Wenye ndui. Ni baadhi ya maneno yanayopatikana kwenye wimbo wake, tutakuja kuutazama hapo baadaye. Lakini kwa sasa tukazungumzie naye kuhusiana na shughuli yake ya ualimu. Unaifanyia wapi? Yaani unafundisha shule gani pengine? Tunaanza kasikia tu mwalimu na shule labda level ipi? Secondary, primary au labda mwenzetu huko kwenye kindergarten huko unasikia walimu kindergarten ndio na akili sana kwa sababu wanacheza na watu ambao hawajui lolote katika hii dunia. Wanatakiwa afanye ajue mambo. Sio umeelewa? Upo kwenye level gani na shule gani? Mimi niko kwenye level labda ndugu mtangazaji. Bwana Twalibu. Naam. Mimi kwanza kabla ya yote kujitambulisha labda nichukue nafasi hii kuweza kuwashukuru sana ITV. Asante. Kwa kunikaribisha hii mara ya pili. Asante sana. Na washukuruni sana. Asante karibu sana. Kweli mimi navutiwa sana na hii brandi kwa sababu ya mambo makubwa ambayo mnayafanya. Asante. Na pia na washukuru sana, Mungu awabariki sana kwa kuwa kunipa nafasi ya kufika. Amina. Hususan ni wewe. Asante sana. Ambao umejionyesha kwamba ni machachari na unafanya kazi vizuri. Ninadhani kwamba Mungu akubariki sana. Shukrani sana. Akuongezee siku za kuishi bwana. Amina. Ili tuendelee kuenjoy ladha yako zaidi. Asante sana. Kiukweli mimi kwa majina naitwa Salim Omari Majani ambao unatambulika na wengi haswa kwenye vyeti vyangu na kwenye ofisi zangu. Kitaaluma mimi ni mwalimu wa shule ya msingi kutoka Saranga. Saranga iko maeneo ya wilaya Ubungo na kata hiyo ya Saranga. Sawa. Nadhani wengi mtakuwa mnaifahamu hiyo. Ukifika pale Kimara Temboni unachukua bajaji zinaenda Saranga utanikuta niko pale nimejaa. Ukiuliza tu pale hata kwenye kwenye bajaji ukiuliza tu Teacher Majani. Unanifahamu sana. Umetisha sana. Asante sana. Brand kubwa yani mapema tu yani Teacher Majani watu wanajua hapo ukifika. Sawa. Ni unafundisha masomo gani na kwa darasa la ngapi? Maana umesema kwa shule ya msingi labda darasa la kwanza, la pili au la ngapi na masomo gani sana hapo ndo Teacher Majani kaka? Naam. Mimi kwa kifupi mimi nafundisha masomo yangu nafundisha sana hisabati. Kwa walimu wao tunafundisha masomo yote. Mimi masomo yote nafundisha. Kwa sababu nina wanafunzi ambao nawafundisha shuleni kama nimeajiriwa nilipokuwa nafanya kazi pale Saranga shule ya msingi na vile na tuition yangu ambao ndio inanitangaza sana jina Teacher Majani. Pale nafundisha masomo yote sita. Mfano hisabati, Englishi, sayansi, Kiswahili, maarifa ya jamii, uraia na maadili. Masomo yote sita nafundisha, lakini masomo ambayo nimejikita sana na ndio ambayo yanawasaidia wanafunzi kufaulu na ndio yamenijengea jina ni somo la hisabati na English. Kwa mfano kwenye English nikifika pale huwa watoto wanafurahi sana ninapokuwa na dadavulia mada zile za grammar na tenses wanaenjoy sana. Safi. Na wanafurahi sana. Kwa hiyo kitu hicho kimenifanya watoto wengi alafu vile nafundisha katika mfumo wa English medium. Kwa sababu foundation yangu kwenye walimu wangu nimefundishwa English medium pale St Mary's. Hongera sana. Ndio. Sawa. Unasimamaje kwenye jamii ama jamii na kutambua kwa mambo gani sana sana kama teacher Majani? Naam, mimi jamii ambayo inanitambua kwa eneo ambalo nakokaa pale Saranga. Jamii inanitambua kwa kazi yangu ya ualimu. Ndio. Hususan ya tuition. Wananitambua sana. Okay. Hiyo ndio kazi ambayo inanitambulisha kwamba mimi nina tabia gani. Ndio. Kwa hiyo kazi yangu ninaifanya kwa serious na sifanyi kwa mzani. Ninapoingia pale na kwa serious kweli. Kwa hiyo ile jamii inanifurahia kutokana na hiyo kazi. Ndio. Na vile vile inanitambua kwa uaminifu. Sababu ninapofanya kitu fulani huaga spendi sana unyanyasaji au kumwibia mtu, kumtapeli. Kwa hiyo wananitambua sana kwa uaminifu na vile kuibua vipaji mbalimbali ambavyo wako chini yangu na vile vile kuongea na jamii vizuri. Sijawahi kuletoa malalamiko kwamba wewe umetukana, wewe umefanya nini, umemwibia mtu. Na jamii inanitambua kwamba mimi naweza nikatoa msaada kama ikija mtu akija. Kwa hiyo wananiamini kwa sababu nina uwezo wa kuwasaidia. Kama sina wanajua kabisa huyu hana. Kwa hiyo uaminifu ndio unaonijengea pale na sifa hiyo. Kwa sababu ni mwalimu ndio maana unakuwa hivyo au ni vile unacho ndani toka umezaliwa? Kwa sababu kuna mtu anaweza kashepiwa na kazi anayoifanya. Ukiwa askari lazima uwe mtakatifu, tunaamini hivyo hata kama umetokea kwenye jamii ya korofi. Kuwa mwalimu ndio kunakufanya wewe kuwa hivyo au labda pengine ni mtu ambaye umezaliwa nayo kutoka ndani kwamba mimi nimezaliwa niko hivyo? Asante sana. Kama nyimbo zangu zinavyojitambulisha kwamba Watanzania wengi ni watu waaminifu, Watanzania ambao ni watu wana vipaji, waliozaliwa na wenye ndui. Ndio. Kiukweli Mtanzania kama Mtanzania huwa wanaharibiwa tuna watu wengine, lakini Mtanzania asili yake kubwa ni muaminifu. Sawa. Kwa mimi hichi nimezaliwa nacho na kutokana labda makuzi ya wazazi wetu. Mimi nataka niwaambie Watanzania mnaonisikiliza wenye ndui, mwalimu namba moja ni mzazi. Jinsi atakapokuframe pale na kukufundisha ndivyo utakavyoenda kureflect na jamii. Kwa mimi wazazi wangu nawashukuru sana kwa sababu walikuwa wananifundisha maadili ya kuwa kwamba wewe uwe muaminifu na uwe mtenda haki. Safi. Na ndio maana mpaka sasa hivi kitu ambacho kipo moyoni mwangu sijifanyi kwa sababu mimi ni mwalimu. Kwamba kuna walimu wapo wengi ambao hawana hiyo tabia. Wana tabia ya wanasema ni unafiki, yani wana tabia fulani fulani ya kutokuwa wa kweli. Lakini kinachokuja kusababisha hivyo ni kwa sababu gani? Wazazi walivyowalea wale watoto kutoka chini. Mtoto anapokuja kukua kule anaanza kureflect mambo mabaya kwa sababu hakufundwa vizuri. Kwa wazazi wangu mimi nawashukuru sana mahali popote walipo kwa kunifundisha kuwa ni mtetezi wa haki na ni muaminifu. Kwa hiyo iko nature na ndio iko ndani ya moyo wangu. By the way hata watoto wako utakuja kuwalea hivyo hivyo, si ndivyo inavyokuwa? Amini kabisa. Sawa. Anafahamika kama Salim Majani, teacher Majani ndio jina lake maarufu sana. Popote pale ukiingia, ukiulizia, ukitaka kufahamu kuhusiana na teacher Majani unapewa maelezo ya haraka sana kuhusiana na huyu jamaa. Leo tunaangalia mada ualimu na jamii. Tupo hapa mubashara kupitia YouTube na Facebook kwa ITV Tanzania. Wewe unaweza ukapiga simu kupitia nambari ya 0756550066. Ili namba ya kupiga simu ndani ya studio. Umeona bana, na ukipiga simu hakikisha unapunguza sauti ya TV yako. Mimi na wewe tuelewane kupitia speaker ya TV yako. Ameni speaker ya simu yako, sio speaker ya TV yako. TV yako utaipunguza kabisa utakapopiga simu ili tuweze kuelewana. Sawa. Tuangalie shughuli zako za kimuziki. Zilianzaanza vipi? Nini kilikupelekea ukaona mimi kama teacher Majani mbali ya kufundisha mimi pia nafanya muziki? Ikoje? Though nafahamu kipaji mtu anazaliwa nacho tu kutokea utotoni, inawezekana asikitilie maanani akafanya shughuli zingine baadaye akaamua kurudi. Nina imani wewe ulizaliwa na kipaji. Sasa usikuamini kwamba kipaji umejifunzia ukubwani huko, hapana, kwa sababu unajua kipaji mtu anazaliwa nacho. Ili kweje ukaona sasa okay, mimi kama teacher Majani nahitaji kufanya muziki. Tuanzie hapo. Naam. Nakushukuru sana. Mimi ngoja kwanza niwaondoe hii sitofahamu ya Watanzania wengi hususan wazazi kutoka eneo la Saranga, manispaa ya Ubungo, hata viongozi wangu kwa ujumla. Wanaweza wakawa na mashaka sana kwa sababu nimepata maneno mawili matatu hususan kwa wazazi ambao nawafundishia watoto wao tuition. kwamba mwalimu ameshaacha kazi, ameingia kwenye muziki. Kwa hiyo hujaacha. Hapana, mimi ni mwajiriwa na bado ninasomeka na nafanya kazi vizuri. Sasa. Ila kwa kipindi hichi tu nilikuwa niko likizo ya masomo. Nikaamua kwanza nifanye hivi pamoja na huku nasoma. Sawa. Kwa hiyo kabla hatujaingia kwenye shughuli za kimuziki sana, tuweze kujua ule muziki wako ambao uliweza kurekodi na kwa nini ulirekodi huo muziki, ulikuwaje kweje. Tukiwa bakia pale pale kwenye mada yetu ya ualimu na jamii. Sawa. Pengine ningependa sasa kufahamu kabla kwenye muziki, vile unavyosimama wewe kama mwalimu kwenye jamii yako katika kuhakikisha jamii hii inakwenda kwenye mwenendo ulio sahihi, tukianzia kwenye wanafunzi, pengine hata wazazi, jinsi unavyocoperate nao, inakueje kwa mfano unasema una center yako wao unafundisha sometimes kule, pengine ndo unasimama wewe kama wewe peke yako. Sasa inakuaje pale unavyokuwa umesimama ualimu wako na jinsi ya kucontact na jamii na msaada wako kwenye jamii? Yeah. Naam, asante sana. Mimi jamii kwa ujumla mimi inanichukulia kama mwalimu mwenye heshima, ambapo hana mambo ya ajabu. Kitu kikubwa ambacho unakifanya kuhakikisha kwamba jamii inanitazama mimi ni mwalimu lakini mimi ni mfano kwao. Nini huwa unafanya kuhakikisha unachokifanya kikireflect vizuri na watoke na story nzuri? Ni tabia nzuri na vile vile matokeo mazuri kutoka kwa watoto wao wanavyowaleta mabadiliko, sababu kila binadamu anapenda mabadiliko. Yaani sasa wanapoona kuna mabadiliko, nimempeleka mtoto kwa mwalimu, kuna mabadiliko yametokea, sasa lazima wajenge imani kubwa. Kwa hiyo imani ya jamii kwangu zaidi, na wanaona kwamba ninachokifanya ni kuona mabadiliko ya wale watoto wanavyowaleta kwangu. Na jamii inaniheshimu kwa vitu vingi tu, kwa sababu ninavyofundisha tuition pale, mzazi anamleta kwamba anajua hapa ndio usuluhisho wa matatizo. Unaleta mtoto ajue kusoma, ajue kuandika, wewe unaanza tena upya, lakini baada ya muda fulani anabadilika. Kwenye mtihani mfano wa taifa wanafaulu kwa kishindo. Kwa hiyo unakuta mzazi anajenga imani sana kutokana na kazi yangu. Kwa hiyo kazi ya walimu ndio imenifanya niweze kuonekana katika jamii hiyo kwamba ni mtu wa namna gani. Sawa. Kuna swala la maadili kwa vijana wadogo, wanasema mkunji angali mbichi. Unasimamaje hapo wewe kama mwalimu, kwa sababu unakaa na vijana wengi sana, umeona watoto wadogo ambao unakaa nao? Maadili kwa maana kwamba kujua tamaduni zetu za Kitanzania, umeona bana, kujua mambo kibao ambayo yanatuhusu sisi kama wa Afrika, kama wa Tanzania. Wewe unasimamaje hapo katika kuhakikisha natengeneza watoto ambao baadaye watakuja kuwa mabalozi wazuri kwenye utamaduni na vitu vingine ambavyo kama vile maadili na vitu kama? Asante sana. Mimi ndugu mtangazaji, kwa upande wa maadili ya watoto wetu, naweza nikasema ni Mungu tu amenipa uwezo huo, yani kibali. Jamii haswa watoto wananipenda sana, na mimi nawapenda sana. Mahali popote walipo watoto wanajua kwamba mimi nikikutana nao tu tayari mtoto anavutiwa. Sasa sijui hata nilikuwa pale shuleni, wanajua kwamba Ticha Majani ni kivutio kwa watoto. Ilitokea hivyo ndugu mtangazaji, siku moja wakapitisha, kwa sababu kulikuwa kuna ukatili sana wa watoto, wanafanywa ukatili kama unakumbuka dawati lile la ukatili wa watoto. Shuleni pale katokea watoto kuna mambo fulani wanalawitiwa, wanafanywa vitu vibaya. Sasa katika uongozi wetu wa manispaa ya Ubungo na washukuru sana kwa sababu wako imara kuangalia vitu kama hivyo. Kabla hujaendelea, Zuberi kutoka Arusha, karibu sana. Nashukuru sana kakaka hapa Zuberi Asiji, ni kweli bora Arusha. Nimewasikiliza kwa vizuri sana. Naam. Na nimemsikiliza mwalimu. Amezungumza kweli jukumu letu wazazi, kwamba watoto hawa mlezi wa kwanza ni mzazi. Bila shaka nakubaliana yeye. Lakini sasa swali langu ni kwamba pamoja na sisi majukumu yetu sangine tunayatimiza, sangine labda tunakengeuka, lakini pia wako baadhi yani tunatimiza majukumu yetu, lakini wanapo baadhi, nazungumza baadhi, Wanapoenda huko sasa mashuleni, kuna baadhi ya watu nimekuja kuona kesi kadha wa kadha. Sasa nawashauri vipi walimu sasa ambao hawafuati maadili miko ya kazi yao, anawashauri vipi kuhakikisha kwamba wanaendana na kile anachokizungumza hapo, kwa sababu hili ni swala kweli la wazazi na walimu. Na mzazi kweli ana jukumu kubwa sana. Usipomlea mtoto wako vizuri, unaenda kuwapa kazi kubwa walimu. Lakini pia hatukatai, pia wako walimu wanakengeuka sana. Sasa Salangu anawaambiaje sasa walimu ambao kwa maana moja au nyingine hawatimizi majukumu yao na kuwa na wenyewe wakikengeuka? Kakako bana Pasubera Shidi Bora Arusha, naomba ufafanuzi kidogo. Asante sana. Mwalimu nadhani umemsikia anazungumzia ushauri wako kwa walimu wengine ambao yeye anasema wamekengeuka. Naam. Yaani kwa maana mwalimu wa kwanza ni mzazi. Alafu baada hapo anakwenda kumkabidhi kwa mwalimu ambaye yuko shuleni. Anasema kweli wazazi wana play part yao katika kuhakikisha wanawalea watoto kwenye maadili na vitu kama hivyo. Lakini sasa kuna baadhi ya walimu ndo kama walosema baadhi, na amesisitiza sana neno baadhi, sio baadhi. Kwa maana kwamba wapo ambao yamesema wamekangauka kidogo, wana tabia kama hizo. Wewe kama mwalimu unasimama kwa nafasi gani kuwashauri walimu wao wenye tabia hiyo ya kukengeuka? Kwamba sisi tunawapeleka watoto zetu kwa nia nzuri, lakini wao wanawabadilisha kwa nia mbaya. Labda kwa haraka haraka, nashukuru sana ndugu msikilizaji na unatutazama. Narudia tena kwa mara ya pili kwamba mimi ni mwalimu ambao ninapenda sana haki. Hata walimu wenzangu pale shule ya msingi Saranga wananitambua kwa hilo. Hata mwalimu mkuu mwenyewe anajua kwamba huyu ni moto, ukiingia hapa hakuna cha kurushwa wala cha nini. Sawa. Napenda haki. Kiukweli labda niliweke wazi na niweke vizuri swala hili kwamba watoto wetu wanapitia njia kuu tatu. Yaani walimu watatu. Mwalimu namba moja ni mzazi. Anafundishwa kuongea na kusalimu na kufanyaje na kuvaa na kuheshimu wakubwa. Namba mbili, mwalimu kama mimi, unamleta ili niweze kumfundisha na kuitambua dunia zaidi. Namba tatu, wanasema wanaita peer group, rika lake. Kule anafundishwa akiwa free. Kwa mtoto anapata mambo mengi. Sasa kwa ujumla mtoto ndio anakuwa katika mazingira haya. Sasa ni wapi anaharibikia? Sasa nirudi tena kwenye swali lako na ulivyoniuliza kwamba na umeniomba niwape ushauri gani walimu wenzangu. Kiukweli walimu ni kioo cha jamii. Wanajamii wengi wanatutegemea sana. Na ndio maana mwalimu ndio aliyeanzisha hili taifa la Tanzania. Ndio maana mimi nikaibuka na nyimbo za kizalendo kuwasisitiza kwamba elimu, yani mwalimu ni namba moja. Hata iweje, kwa sababu ndio aliyeibua hili taifa la Tanzania. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba walimu wote ambao wako katika nchi ya Tanzania, cha kwanza watoe huduma ndio wadai haki yao. Watoe huduma yao waliopewa na Mwenyezi Mungu, na vile vile waliopewa mamlaka na serikali, alafu ndio wadai haki. Kwa maana kwamba yani hapo labda kuifafanua mtu anaweza asielewe kwamba kutoa huduma alafu kudai haki. Anaweza asielewe. Sawa, tafahamu huduma ya walimu ni kutoa shughuli ya ufundishaji. Yaani kwa sababu kutaka kumweka mtu wazi aelewe kwamba hii inamaanisha kwamba wafanyaje ili wa kidogo. Asante sana sana. Kwamba inamaanisha huduma, maana yake mwalimu anatakiwa afundishe effectively. Yaani afundishe kwa makini, kwa kamilifu. Ili mtoto hakisha ameelewa, afu hapo ndo achachamae. Kumdai yule ambaye amempa kazi. Kwa sababu haki inaleta amani. Na mwenye haki siku zote anakuaga ni mbabe. Kwa hiyo mimi nataka niwaambie walimu wenzangu wapige kazi, wapambane. Sawa sawa. Okay, tunafahamu pia umerekodi nyimbo zako Una nyimbo ngapi mpaka hivi sasa? Asante sana ndugu mtangazaji. Zile ambazo umeshazirekodi na kuziweka mtandaoni, maana mimi nazionaga mtandaoni. Asante sana. Nyimbo zangu nilizoziweka kwenye mtandao YouTube, TikTok, nimetumia mtandao tu mitatu, YouTube, TikTok na Facebook. Kwenye nimeweka nyimbo zangu ziko tatu ambazo ni zina video kwenye YouTube. Sawa sawa. Nyimbo zako zinazungumzia nini sana, kwa sababu unapokuwa mwalimu watu wanatamani kusikia nini kinazungumzwa na mwalimu kwenye nyimbo, si ndio? Labda nyimbo unazoziandika huwa sana sana unalenga ama umezidedicate sana kwenye nini? Asante sana. Nyimbo zangu zote ambazo nimeziandika hizi tatu na zingine zitakuja ni za kimaadili zaidi, zinalenga sana kutambulisha Tanzania ilipo, kwa sababu nimejaribu kukaa nikatulia. Bwana Twaribu, penye utulivu ndio pana akili, penye kelele pana ujinga. Kwa hiyo mimi napenda sana, kama mnavyojua walimu wetu, walimu wanapenda sana utulivu. Kwa hiyo nilikaa nikatafakari, wasanii wengi wanatunga nyimbo lakini hawajaligusa hivi, nikasema ngoja nije na kulitambulisha taifa langu la Tanzania. Nikaanza na wimbo wa kwanza ambao unaitwa Tanzania Tanzania. Huo wimbo unajaribu kuitambulisha Tanzania, alafu vile vile kutaja na viongozi. Ulilenga kuitambulisha Tanzania na kutaja viongozi kwenye nyanja ipi? Labda mtu kama akisikia anataka kwenda kusikiza, anataka kwenda kusikia kwenye maudhui gani? Yaani umegusa nini sana huko ndani? Mimi pale nimelenga sana kwenye swala la utalii na uwekezaji. Kwamba wa Tanzania, watu kutoka nchi mbalimbali wajue Tanzania ina nini. Alafu wimbo wa pili inahusu wa Tanzania wenye ndui. Ule nimejaribu kuzungumzia sana wa Tanzania wana uwezo, wana tunu gani ambazo zipatikana nchi za nje. Kwamba ukienda nchi za nje uwezo kuzipata ni wa Tanzania, wana hivyo vitu. Ukikutana na Mtanzania lazima akusalimia, kushike mkono. Lazima kwanza, yaani kuna vitu vingi. Alafu vile vile nikaenda moja kwa moja kutaja viongozi na kazi zao waliotuachia. Kwanza namba moja paka tulionaye Rais Samia Suluhu Hassan anafanya nini? Sasa hilo kwa wasanii wengine walikuwa hilo ni kipekee. Huu wa mwisho nimewaita kutoka nchi za nje mbalimbali waingie Tanzania wajione wenyewe. Hongera sana kwa hiki unachokifanya. Unataraji kufanya album? Nategemea sana, ndio maana nina speed hiyo. Na speed hiyo naomba sana Mungu aendelee kunipa nguvu na nafasi zaidi nifanye vitu ambavyo vinaleta ladha zaidi kwa Tanzania. Mtu akitaka kukupata, kabla kwenda kutazama wimbo wako na tuweze kuagana hapa, akitaka kukupata, kukupa support, kufanyaje? Anakupata kwenye mitandao gani ya kijamii, kwa jina gani, na pengine namba ya simu kama sio mbaya utawaachia, alafu tukatazame video si tuondoke zetu? Asante sana. Kwanza wa Tanzania, mimi kama mnavyojua ninaitwa Ticha Majani. Jina langu ambalo linapatikana kule kwenye kazi yangu ninaitwa Salim Omari Majani, lakini jina maarufu hata kazini kwangu sehemu yote Majani, Ticha Majani. Kwenye mitandao yote utanipata kwa Ticha Majani. Ukiingia YouTube andika Ticha Majani, utazikuta nyimbo zangu. Ya kwanza, ya pili, ya tatu. Ya kwanza utaiona tu kwamba ambayo utaikuta mara ya kwanza utaona nimevaa kofia kama hii. Alafu inaofuata nimepiga suti yangu kama ya kimaadili na tai ya bendera ya taifa, na nyingine na hivyo hivyo. Kwa hiyo nyimbo zangu zinapatikana YouTube kwa jina la Ticha Majani. Namba za simu? Alafu Facebook Salim Majani, alafu kwenye TikTok na Ticha Majani utanipata huko. Namba ya simu ni 0785 1500 11. Utanipata kwenye WhatsApp, kwenye kila sehemu utanipata. Na mtazamaji, tukatazame video yake, lakini pia na mimi nikushukuru sana kwa kuweza kuwa nasi toka tumeanza kishindo kwa siku hii ya leo. Mimi ni Twarib Nasoro. Uwe na mtazamaji mwema vipindi vinavyoendelea. Bye bye. Tanzania halisi. Ubungo wenye ndui. Karibuni Tanzania, Ubungo. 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 Watanzania wana amani sana. Watanzania ni wavumilivu sana. Watanzania ni wakarimu sana. Watanzania wana upendo sana. Watanzania wana vipaji sana. Watanzania wana heshima sana. Tanzania inapatikana Afrika Mashariki. Jina Tanzania ni muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Wasisi wa taifa letu ni Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Abedi Amani Karume. Nchi hizi mbili ziliungana tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka 1964. wakaunda jina tamu Tanzania. Kwa kweli viongozi wetu wanastahili pongezi. Walituletea maendeleo. Kwanza nayataja baadhi ya maendeleo: uhuru wa taifa letu, muungano wa taifa letu, bunge la jamhuri, mahakama zote na baraza la mawaziri, lugha ya taifa Kiswahili, walileta Nyerere na Karume. Karibuni sana ndugu zetu. Karibuni sana Tanzania. Tanzania kuna vivutio mbalimbali. Tanzania utapata madini, Tanzanite. Mtazamaji wa ITV Superbrand Afrika Mashariki, karibu kwenye habari za sana ITV zinazokujia kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Habari za kisiasa, kiuchumi na kijamii zikiletwa na waandishi wabobezi kutoka pande zote za dunia. Habari za saa ni Jumatatu mpaka Ijumaa, kuanzia saa 2:55 asubuhi mpaka saa 8:55 alasiri. Hapa ITV